ni kwa sababu hawajui shida ambazo watu wanapitia hapa chini. Ni kwa sababu watoto wao wako na kazi. Kazi ambao wanapata mshahara kila mwezi. Lakini manake hawataki watoto wa maskini wapate kazi, ndio maana wanapinga affordable housing. Kwa hivyo wawache kelele, na rais alizunguka akiomba kura na akawaambia kwa the plan lazima afanye affordable housing na kazi itaendelea. Nishukuru koti kule Kisumu. Manake naona walipeana oda jana na wakasema ya kwamba wanatambua kuna public participation in form of hearing ambazo zinaendelea. Kwa hivyo koti ama mahakama imepitisha hii maneno na haina tatizo kabisa na watu wa Kenya wajengewe nyumba. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba wale watu watapata kazi ni watu wa hapa. Hatuwezi kubali watu watoke huko nje na walete watu wa huko nje kufanya kazi hapa. Na mimi nimefanya juhudi, nikatembea pale Kirugoya, nikatembea pale Varagwe, Kirinyaga, na nikaona wale watu ambao wanafanya kazi. Na hata kwa ofisi yangu nina majina na ID namba zao, na nikahakikisha kwamba ni watu wa hiyo area. Kwa hivyo mradi ukianza, watu ambao watapewa nafsi ya kwanza ni watu wa hapa ili waweze kujikita.